Je, unawakumbuka hao wengine watano kina nani? Tulia, utakuwa unafahamu. Ni sifa ambazo utakuwa unatoka siku leo. Ni ndoto ya kila mchezaji ndani ya taifa la Kenya kuweza kuchezea ima Gor Mahia, ima AFC Leopards. Ni ndoto ya kila mchezaji kuweza kuvaa sare hii ya kijani na nyeupe. Anafalia kitambaa cha nahodha ni mchezaji Cliff Nyakea. Ukiangalia kwa upande wa kikosi AFC Leopards, utamzalisha nini kwenye mashemeji derby? Anajua kusoma mchezo kuanzia dakika kwanza hadi 90. Goma inaanza. Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo ndani Afrika Mashariki na Kati. Mara 4 akipiga na Rudolph Stars magoli mawili. Kiko shule kwa kitali. Goma na miongoni mwa wachezaji tizama ndio mambo yalivyokuwa hapa. Alijaribu kupiga kutoka mbali kule Rollins Juma, ikaanguka kwenye mguu wake Austin. Kama unavyoweza kusema kutapatapa kwa mbeki wa AFC Leopards, lakini mwisho siku kesi Udiamo anakuja kuondoa mpira ule. Mayani kama huyo amechukua viatu kwa maana alikuwa kwenye uwanja. Yupo kinara wa Azimio Mheshimiwa Raila Odinga, miongoni mwa wageni wengine ambao wapo hapa katika uwanja huu wa Kasarani. Iko vile vile pia alikuwa mbunge Gor Mahia, lakini Geoffrey Ochien Siniti pasi yake inapotea kwa Cliff Nyakea. Nyakea hatari kule, piga shoti hapa mchezaji mwite Bonifas Munyendo. Bonifas kwa yu Munyendo. Tujamaliza kuongea Siniti Geoffrey kwa jaribu kuondoka kwa kwa Cliff Nyakea, akatafuta pa kuchezea kwa jaribu kumina cross, ikashuka kwa yungu kwake Munyendo. Bonifas kwa yu kini umepaa juu tu kiasi kidogo, kini amepiga vizuri kabisa. Ndio anashiria itakuwa ndefu, anaileta lakini kichwa cha kuokoa kinafanya kazi. Bado pigo shoti nambari matiza definitely Oslo Jambo jaribio la pili, anaileta nzuri sasa kule kichwa kila pigo huko, lakini alikuwa anajaribu kufanya kitu ambacho alishakiwahi kukifanya Jackie Tisenge, lakini mambo yanakataa. Mambo yanakataa, ilikuwa mimino nzuri sana na Austin lakini kwa akulete natija ya Kamaniki. Kipa anapangua. Victor Otieno anamuuliza Kevin Omonde. Kevin Omonde anajitangaza mchezoni. Alijaribu kuondoa Kennedy Onyango kushuka kwa mguu wake. Vizuri kabisa huyu Victor Otieno almaarufu Aguero. Kapiga fataki lakini Omonde Kevin. Sasa ni mali yake Austin kwa Kevin Sonala. Onala. Sema basi nzuri kutoka kwa Austin Odhiambo. Benson Omala goli la tano la msimu, anaufanya uwanja wa Kasarani rangi ni ya kijani kibichi nyeupe kwa mbali. Amini usiamini, dakika 22 ya mchezo, AFC Leopards 0 Gor Mahia goli moja. Maelewano mazuri kabisa kati yake na kiungo Austin Odhiambo. Tizama mpira ulishuka kwake Austin Odhiambo, kageuka kamtizama anavyokimbia. Vincent Maiga anasindwa. Levis Opio amejaribu kuja kumkaba au kuweza kunaro ile post, lakini Benson Ochieng Omala alijua kazi yake ni moja. Adui mkubwa kweli kweli huyu wa walinda lango na mabeki. Anawatanguliza Gor Mahia. Kevin Omondi anawaambia hii ndio bendera. This is the flag. Ambao anaweza akatengeneza zile nafasi. Ya kama anapiga na kadi kwa kipofu na sara huko. Kevin Omondi, angalia hapa, acha kugusa lakini tuka timing kidogo Kevin Omondi, na akateguka unavyoangalia kwenye kisengere nyuma kile, lakini anaambia mchezaji wake hiyo ni yangu, nisameni. Vincent Mahiga. Mahiga Vincent nyanyua goalkeeper atoka kwenye mayaya kile na kadi hapa Kevin Omondi. Geoffrey Ochieng Siniti aongee naye aweze kumtuliza shinikizo la dabi. Alitafutwa Mahiga akagiresha kama anapiga pass kisha kamina cross kutafuta hama. Kevin Omondi mikono yake inakosa gundi. Mara ya pili anaushika mpira na uacha. Behesa anawekwa chini, dikasimemisa sana ngoma ichezwe. Anawekwa chini sasa hapa Ogesha. Hii itakuwa ni kadi ya kwanza ya mchezo na moja kwa moja itakuwa inamwendea mchezaji huyo. Ni ikabu ambayo alilazimika kuweza kuifanya baada ya kupoteza mpira. Clifton Miheso alijua iwapo angelimwacha aende Mugisha ingelikuwa balaa. Akakubali tu kuweza kuchukua njano kesi ya Odhiambo.
wachezaji saba kwenye kijisanduku kwa upande wa Leopards. Miheso kichwa kinafanya kazi. Na pigo ile kipa na kufa nao Levi Sopio. Na wakati huo mamuzi wa katikati ya uwanja Dickens Minisa, sauti ya kipenga cha kwake inasikika. Yupo hapa na ukimuona basi fahamu kwamba hayupo kwa mbali Engine Firat. Dickens Mimisa anawaambia AFC Leopards mtake msitake mtaanza ngoma kwa mara ya pili. Yakea. Yakea. Piga Yakama na ukosa mpira. Brian Yakama mfungaji wa magoli mpaka sasa hivi mawili kwa AFC Leopards. Cliff Nyakea alijaribu kumimina ndani ukaanguka kwake Yakama. Hizi ndio nafasi kaka zima lazima uzitumie kwa mchezo kama huu utarejea kupata full chance. Lawrence Juma anakata katakata huko Manuel Luangu bado wako na ngoma hatari kwenye mlango. Wala! Hataki kugusa mpira mara nyingi personal mala. Hataki kugusa gusa. Hataki kuona lakini anachojua yeye akiupata toni kwa nyanyua hao mashabiki kwa mara ya pili anachukua maji anakuja goalkeeper Levi Sopio ni jina litakalobaki kwenye kumbukumbu miongoni mwa wachezaji ambao wanafunga magoli mawili ndani ya debut. Tazama mashabiki kwa Gor Mahia tabasamu mithili ya kibogoyo aliota nyama katika shamra shamra za dhifa ya nyama choma. Alikata vizuri Patrick Sibomana. Luangu anatizama tu. Ukashuka kwake Benson Ochieng Omala. Akabaki yeye na nyavu kwa mara nyingine. Levi Sopio anatoka, anaukosa mpira ule. Lawrence Webo ana kazi kubwa sana, lakini kazi kuntu imefanywa naye Patrick Sibomana. Alimpunguza wa kwanza, akampunguza wa pili, kisha akaandaa pass mujaraba. Pasi ya upendo kabisa. Pass Hamis Magongo miongoni mwa wachezaji waliofunga brace. Omala hat-trick. Omala goalkeeper. Omala toka nje. Anauliza utashika moto ya cha miss call. Tizama alikuwa ameondoka kesi Odhiambo. Kifua kikakaa ukidari lakini mguu akakushoto kumsaliti Benson Omala. Angelikuwa ni mchezaji wa pili msimu huu kuweza kuandikisha hat-trick katika mchezo mmoja. Jafar Owiti. Owiti piga shot lake lakini nakwenda bado mbage. Wameshindwa kuweza kupita katika sehemu mabeki wale wa Gor Mahia sasa hivi. Walazimika kuweza kupiga mipira mbali kuweza kumshtukiza Kevin Omonde ambaye kipindi cha pili kwa kweli kaka zema hajakuwa na kazi kabisa. Ameonyesha utulivu wa hali ya juu labda alipokuwa mapumzikoni kule benchi la kiufundi. Maswali chungu zima lakini bado Boniface kwenye mwenendo. Brian Yakama. Yakama anapigwa laza. Good call kabisa. Anaonyesha Emery Baisenge kwa ni mpira huo nimeweza kugusa. Kaka sema itabidi mwingie kwenye tafiti kuweza kuelewa hii neno. Na itakuwa kujua watu nane ambao atakuwa kwa nafasi yake Austin Odhiambo. Alikuwa amekwenda kupata huduma ya kwanza lakini ni kama imekataa au misuli imekataa. Naam. Demo unapoteza muda ndio hizo hizo dakika zitakazoongezwa. Ndio. Kwa hivyo haina haja Austin Odhiambo anakwenda hapa Austin. Anakumbusha mechi ya jana Taska dhidi ya Shabana kuliongeza dakika 9 kwenye mchezo huo. Austin Odhiambo kadi ya njano. Sasa hii ndio dabi. Hii ndio dabi ambayo tunaipenda sana. Austin Odhiambo akionyesha kadi ya njano. Angalia Miheso. Angalia Nyakea. Kama machozi yanatoka. Yaani haamini nilitoka Kenya Police kuja kudhalilika hivi ndani ya dabi. Benson Omala. Omala anaipenyeza kule. Konje. Dickens Mimisa pima nini? Kona. Tizama Roger Zouma alimwandalia Benson Omala akamtizama anapokimbia akamwandalia tena Roger Zouma akaugusa tu na kuweza kuchinjwa lakini Ongai Bryson alichelewa kufika mchezoni. Wanataka tuta na penalty lakini anaambiwa la hasha ni mkwaju wa kona chezo pembeni huko. Kaka sema a good call unaweza kusema kwa lugha kimombo. Kwa mtazamo wangu ndio maamuzi sahihi ya mwamuzi Dickens Mimisa.